Kwa majina naitwa Amos Rono kutoka kijiji cha Kapsoyo eneo bunge la Bomet Central ama Bomet ya kati. Ninasema hivi ya kwamba kungekuwa na harusi yenye ingefanyika jana, na kwa sababu ya bibi harusi ambaye alisema ya kwamba ako na mtu mwingine mali, na mwenye aku amesema hapo awali hiyo harusi haikufanyika kwa sababu ya hayo maneno yenye alisema. Kitu kingine ni ya kwamba nimemwacha yeye aende afuzu maishani mwake upande ule mwingine, ama atafute bwana mwingine kiroho safi, kwa sababu hata kama alikuwa amesema bila hata kujua namsamehe yeye, na akikuja tena kusema labda atarudi ama nini, nimemwacha kiroho safi aende afuze upande ule mwingine kabisa katika maishani mwake. Sasa sikuwa na roho mbaya tangu tuanze na yeye. She was to become my wife, na babake alikuwa akona shughuli kuona ya kwamba ya harusi itatimia. Na mpongeza babake kwa sababu akuwa na tashwishi ya kwamba ya harusi haitafanyika. Alikuwa anajua ya kwamba ya harusi itafanyika, ilhali tu yeye alikuja mwisho kabla harusi ifanyike, one day before, na akasema haya maneno. That is why the wedding did not go on. Yeah. Huyu msichana tulipomuuliza akasema ati kuna vitu vingine alificha. Alificha hatukuambia, hakuweza kutuambia ukweli. Na sasa tukasema kama sasa atuambii ukweli, na ikifika amekuja tukae kabisa miaka yetu for life, tutaishiaje na anaficha? Kwa hivyo nimemwachilia aende atafute akae atafute mtu mwingine, atafute mtu mwingine, na huyo atafute mtu mwingine, kila mtu achukue baraka yake. Oh, you can't even vote.